Dear God, ninapokuandikia waraka huu kichwani nina maswali mengi kuliko majibu. Kibaya ni kwamba sioni rafiki, jirani wala ndugu anayeweza kwa usahihi kunipa yangu majibu. Kwanza asante kwa zawadi ya uhai. Mimi ndio yule kijana uliyemwokoa na ajali za ukubwani. Uliniponya na magonjwa utotoni. Leo mkononi nimeshika peni na kuandikia waraka huu wangu jabali. Dear God, waraka huu kwako ni sehemu ya kukuita. E Mungu, nakuita kwa maana utaitika, naamini utatega sikio lako na utasikia dua zangu. Baba, leo sijaja kumshtaki shetani. Hapana, leo naomba niwe wazi hasa kuhusu mimi. Nilificha kwa muda lakini leo siwezi. Kwanza wewe sio mwanadamu, najua. Unajua mwanzo, nani akukwambia mwisho? Dear God, confidence yangu ni kwamba upo kila eneo. Shaka sinalo. Imeandikwa hivyo hadi kwenye Zaburi. Hivyo waraka wangu sijilishi upepo, najua unanisikia navyokuita kupitia huu ushairi. Dear God, nimeamua kukuandikia wewe tu. Kwanza yuko mwanadamu, nitamwambia ukweli asinihukumu. So umebaki wewe tu rafiki usiyetaabisha. Najua hata katika uovu wangu bado unanipenda sana. Leo nimeamua kurudi kama mwana mpotevu. Narudi nikiwa uchi na wala sioni aibu. Unajua madhaifu yangu, unajua nguvu zangu. Unaujua moyo wangu na unazijua hofu zangu. Leo nimeamua kutubu kwa njia ya maandishi yangu. Nasema nakupenda lakini sio kwa matendo yangu. Nasema nakupenda lakini matendo yangu hayasadiki wingi wa porojo zangu. Nasema nakuamini sana mbele za watu, ila uhalisia unajua niliacha zamani kupiga goti kuomba ushauri kutoka kwako. Nibadilishe. Leo natubu kwa njia ya maandishi yangu. Nasema nakupenda lakini matendo yangu hayasadiki wingi wa porojo zangu. Nasema nakuamini mbele za watu, ila uhalisia wangu unajua niliacha zamani kupiga goti kuuliza ushauri kutoka kwako. Nibadilishe. Naitwa mwema na mtulivu mbele ya wanadamu, lakini si unajua nilivyo mchafu mbele zako. Naitwa mwalimu, tena wananiita mhubiri mzuri, lakini mimi na wewe tunajua kwamba siyaishi nao ya ubiri. Nibadilishe. Dear God, huku duniani wananiita mtakatifu, lakini wewe unajua matendo yangu ya silini. Sina cha kukuficha Baba, nibadilishe. Mwisho niseme asante kwa wema wako. Pamoja na makosa umenifunika kwa pendo lako. Hujaacha nipotee wala katu nipotezwe. Ni neema zako tu zinanifanya niweze. Nikuahidi kitu, nitakuwa mwanafunzi mwema. Mkwani nimejua hakuna anaweza kukimbia darasa lako. Utabaki kuwa Mungu na kila kitu ni chako. Sote waovu na wema tunavuta pumzi yako. Dear God, nisaidie niache vinavyonishinda. Nisaidie nikujue na zaidi nikuhofu. Nisaidie niwe wazi zaidi mbele zako. Nisaidie nikupende zaidi, zaidi na zaidi. Amen.